Waligeni ndugu mtazamaji wa vipindi maalum vya Child Reporters, ni wasaa mwingine tena nawakaribisha kwenye kipindi kinacholetwa kwako na vijana kutoka kambi mbalimbali za wakimbizi ikiwemo kambi ya Nyarugusu, vilevile na walioko USA, Canada, sote tukishirikiana kwa pamoja ili kuelimisha, kuhabarisha mambo mbalimbali kuhusiana na ulimwengu wetu. Kama bado mgeni, usisahau kusubscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata vipindi vyetu na kuhakikisha vitupit kabisa. Sote kwa pamoja tumeungana kuzungumza mada isemayo usawa ndani ya jamii. Kukuendeshea kipindi kwa siku ya leo utakuwa nami Veronique Adalbert mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Vilevile utakuwa na utakuwa na Emedi Mwoma toka kambi ya Nyarugusu. Emedi Mwoma atakuwa na machache ya kujibu kulingana na mada yetu ya leo. Vilevile utakwenda kupata ripoti fupi kutoka kwa ndugu Aripo Wengu mmoja aliyopo nchini Marekani. Na tuanze kwa Emedi. Kuna lipi la kuzungumzia kuhusiana na mada hii? Shukrani sana ndugu moderator, kwanza kabisa kwa kuweza kunipa mwaliko maalum wa kushiriki katika kipindi hiki, lakini pia kunifanya niweze kushiriki na wewe kwa siku ya leo hapa. Ni kwamba neno usawa, nikianza kwa usawa kabisa, ni hali ya watu kuwa sawasawa ndani ya jamii na kila mtu kushiriki katika kila jambo linaloendeshwa hapo. Hii ni elimu ambayo imetoka haraka haraka, sio elimu ambayo ndio halali, ila ukiangalia swala nzima la usawa ni kwamba wapo baadhi ya wanajamii ambao wanahisi kwamba hawako sawasawa na wengine kulingana na hali aidha uwepo wa mwanadamu na maendeleo yake hapa chini ya jua. Na kulingana na mada yetu ya siku ya leo ni kwamba usawa ndani ya jamii kwa ulimwengu wa sasa kuna sehemu unazingatiwa na sehemu nyingine hazingatiwi. Mfano, kuna nchi kuna ubaguzi wa rangi, nafikiri hili wengi wetu tunalifahamu. Pia kuna swala nzima aidha kuna baadhi ya taasisi za kidini na baadhi ya mila na desturi ambazo mara nyingi tunaona zinaendeshwa kwa mfumo dume, na hili ndo linapelekea mara nyingi sana kabisa watu kutokusaminiana na swala nzima la kuleta vurugu ndani ya nchi. Mfano kule Marekani ni tumeona hapa karibuni kumetokea masuala ya maandamano kuhusiana swala zima la mauaji ya George Floyd, lakini pia kuna yale masuala ya xenophobia kule South Africa. Yako mengi sana kwa DC, ila niseme kwa machache na utambue tu kwa kwamba usawa upo kwa aina nyingi sana ndugu moderator. Naweza nikasema kwamba kuna usawa kijinsia. Usawa kijinsia ndio tunaona unapiga fora sana swala la wanawake kupewa kipaumbele katika kila swala linaloendeshwa, lakini pia kuna usawa wa urithi, usawa wa kikazi, usawa wa kielimu, usawa wa maslahi ya jamii kushindana na jamii. Zipo nyingi sana aina za usawa sawa, na ni wazi kwamba binadamu yeyote ambaye yuko chini ya jua yuko sawasawa na mwingine kwa mujibu wa haki za binadamu, maana kila mtu anaacha kupata fursa sawasawa na mwingine na apate haki stahiliki za kuishi kabisa ndani ya ulimwengu ambao tuliomo. Na kwa kuelekea mafanikio aidha maendeleo, naweza nikasema kwamba hatutaki kuacha mtu nyuma kulingana na hali yake aidha maendeleo alionayo, maumbile alionayo. Na naamini usawa ndani ya jamii ni swala ambalo tunatakiwa tupatie kipaumbele sana ili kuona tunafikia maendeleo na kila mtu anapata haki yake kabisa. Ni sio mwongeaji sana, niishie kwa hapo ndugu moderator. Asante. Nashukuru sana Emedi kwa mwanzo uliotoa na ufafanuzi mzuri wa mada. Labda tuame kwa ninyi mliokuwa maeneo tofauti tofauti. Emedi amekwenda kutaja aina za usawa. Labda ni aina ipi hasa ni shida katika mazingira mliopo? Labda tuanze na wewe Deogratias Muluta uliopo hapa kambini Nyarugusu. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo? Karibu. Shukrani ndugu moderator kwa nafasi nzuri ya kuweza kutoa mchango wangu kwenye mada ya siku ya leo. Kwanza kwa majina yetu Deogratias Muluta kutoka kambini Nyarugusu. Nianze na kuzungumzia kwa swala la uelewa wetu wa mada usawa ndani ya jamii. Panapo usawa ni pale ambapo pana uhalali wa watu kuishi, binadamu mmoja baina mwingine wanapewa haki sawa na fursa sawa. Na hapa kwa kambini Nyarugusu swala la usawa kwanza niseme lipo. Lipo licha ya changamoto fupi, lakini lipo, maana mwanaume, mwanamke, mwenye ulemavu, msiojiweza na kadhalika, kila ambacho mtu mmoja anakipata na ambacho mtu mwingine anakipata. Lakini tu panapokosekana usawa ni pale kwa watu wasiokuwa na uelewa mambo haya, ndio pale wanakuwa na hali fulani ya kutenga mtu mwingine kwa hali yake ya kuishi, kwa jinsia yake, kwa dini, kwa kabila na kadhalika. Lakini kwanza hapa kambini kwetu Nyarugusu swala la usawa lipo na linatekelezwa. Asante. Nashukuru sana Deo kwa mawazo uliyotoa. Labda tuende kwa upande wako Amani.
Unalipi la kuongezea kuhusiana na hilo? Asante sana ndugu moderator kwa kuweza kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia. Langu jina ni Amani Kasigwa na pia nitatoa uelewa wangu kuhusiana na mada ya siku ya leo. Usawa katika jamii ni hali ya kuwa sambamba katika majukumu yote ya kijamii bila kujali itikadi zako zote za kimaisha. Hii haijalishi kama kwa sababu una mapungufu fulani katika maumbile yako au katika maisha yako yote. Ndio maana kama hauko na usawa katika jamii, hapana. Kwa uelewa wangu mimi, usawa katika jamii ni hali ya kila mwanajamii kuwa na usawa katika jamii, ikiwemo katika kutoa au kupaza sauti yako kwa jamii yote na kuweza kusikilizwa bila watu kujali itikadi zako zote za kimaisha kama vile jinsia yako, maumbile yako, bali pia una haki ya kuweza kupaza sauti na kuweza kusaidia jamii yako. Hii inamaanisha kama wanajamii wote anapaswa kupewa kipaumbele katika kila majukumu yote ya kijamii bila ya kujali nini anakifanya au wapi ametoka. Haijalishi kama unaweza kuwa mkimbizi kwa mfano au una jinsia ya kike, ndio kwa maana huwezi kufanya kitu katika jamii yako, hapana. Na wewe pia una wajibu au una haki ya kusawa katika jamii yako. Asante. Kwa nipo kwa Amani, labda tuambie kwa upande wako faida uliopo San Diego, California, USA. Unalipi la kuongezea kuhusiana na hilo? Asante. Kwa jina naitwa Faida, nipo California, San Diego, na nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia mawazo matatu kuhusiana na mada yetu ambayo inasema usawa ndani ya jamii. Ningetanguliza na kusema kwamba usawa ndani ya jamii ni hali ambayo watu wote katika jamii au makundi fulani wanayo haki sawa kwa njia zote, kijumuisha haki za uraia, uhuru wa kusema, jinsia na kadhalika. Usawa ni kuhakikisha kwamba kila mtu katika jamii anayo fursa ya kufanya maisha yake kuwa bora au talent yake pia. Na kwa hapa San Diego, usawa aina yote inatekelezwa licha ya matatizo madogo ya ubaguzi wa rangi ambayo sisi sote tunafahamu hapa USA, lakini usawa upo na unatekelezwa. Asante. Nashukuru sana Faida kwa mawazo uliotoa. Labda kwa nafasi ya mwisho nimkaribishe Bike Ombelulinda aliyepo hapa kambini Nyarugusu. Karibu kwa mawazo. Yeah, naitwa Bike Mlinda, ni kwa mara nyingine tena. Naweza nikasema kwamba swala la usawa kwa mazingira yetu hapa kambini linatekelezwa kwa asilimia nyingi kwenye nyanja mbalimbali kama vile uongozi. Ya maana tukiangalia hadi kwa sasa anayeongoza kambi kwa upande wa wakimbizi ni mama, ni mwanamke. Ya vile vile tukiangalia kwa upande wa ma village leaders kwenye vijiji, kuna wanawake na wanaume. Hivyo jambo la usawa linapewa kipaumbele sana ndani ya jamii yetu. Ila kwa upande mwingine usawa utekelezwi tukiangalia kwenye familia zetu. Ya nikisema familia nasema baba na mama. Ya kwenye familia nyingi utakuta sauti ya mama inaonekana iko chini sana, ipewe kipaumbele sana. Sauti ya baba ndio inapewa kipaumbele sana. Lakini kwa upande mwingine wanawake, kama wanawake wanapewa wazifa au wanapewa kipaumbele sana, lakini hawajisimamii. Unaweza mpa wazifa fulani, unaweza mpa kipaumbele fulani, lakini anashindwa kusimamia ile wazifa wake, yani hawajiamini na kujitambua. Ya vile vile kwa upande mwingine wanawake wanaweza nikasema wananyanyasa wanaume. Mfano kwa wale wanawake ambao utakuta familia mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi, mwisho wa mwezi wanapokea mshahara, lakini mshahara wa mwanamke hauonekani, wa mwanaume ndio unaonekana. Hivyo kwa mahitaji mengi utakuta hela za baba ndio zinafanya kazi. Hivyo naweza nikasema kwamba usawa kwa asilimia nyingi kabisa unatekelezwa, lakini asilimia zingine ndogo hautekelezwi. Asante. Nashukuru sana Bike Ombelulinda kwa mawazo yako uliyotoa. Labda niambie kwa upande wako imeje tena. Huenda mtazamaji anaweza akataka kufahamu visababishi hasa vinavyoweza kusababisha kutokuwepo kwa swala nzima la usawa ndani ya jamii. Wewe kama wewe unalipi la kuzungumzia hapa? Visababishi vinavyosababisha kutokuwepo kwa usawa, ndugu Veronica, ni vingi sana, ila kwanza kubwa zaidi naweza nikasema kwamba kuna hali fulani ya mtu kujihisi kutokosa sana mwingine. Hiyo inaweza kusababisha usawa usio. Hii ni ya kwanza, hali ya mtu kwanza binafsi ambayo iko ndani yake. Lakini kitu kingine ni swala la mila na desturi. Mila fulani inakuwa inatupelekea tuishi katika hali fulani ambayo jamii fulani haitachukua sasa na sisi. Hilo linaweza kusababisha kutokuwepo kwa usawa na watu kuishi na mawazo ambayo kidogo ni tofauti tofauti na kutengana. Swala lingine ni mazingira ambayo unayoishi.
mazingira ambayo tunaishi wengi wetu hasa ni hapa makambini yanatufanya tujione kama tuko hapa tu and then tukiishi maisha ya huko sim tofauti tofauti tunajiona kama tuko tofauti na tukifika kule tunakuwa tuna hali fulani ya kujisi kubaguliwa kwa tunakuwa na hali fulani ya kuji yani kutokujiwekea ule usawa kwanza wenyewe naweza nikasema hivi lakini pia lipo swala la tuseme mashirika na yenyewe au tuseme hizi masuala ya madini na magana yanakuwa yanaongozwa unakuta kuna namna fulani wanaume wanakuwa wanapewa kipaumbele sana sisemi kwamba na kejeli mfumo wao ila nataka niweke tu wazi kwa kile ambacho ninakiongea unakuta kuna maneno matakatifu na yenyewe tuambie kwamba mwanamke hataki kupanda madhabahuni kwa hiyo swala la nje tuseme kwa namna moja au nyingine inakuwa natusababishia usiwepo huyo usawa usiwepo na ni mengi sana ila kwa hayo machache nafikiri mtazamaji atakuwa ameelewa kwa kidogo ambacho nimechangia. Nashukuru sana Yendi kwa kutoa visababisha ambavyo vinaweza vikasababisha kutokuwepo kwa usawa ndani ya jamii. Yeah. Kwa kulijadili hili ndugu Aripo Wengu mmoja aliweza kufanya mahojiano na mmoja wa wafanyakazi wa Kentucky Refugee Ministries na alizitumia ripoti na alikuwa na yeye kuzungumza. Mataifa yote ulimwenguni nayo wajibu wa kuhakikisha usawa unatekelezwa na kuona tunachangia sote kwenye maendeleo ya ulimwengu pasipo na ubaguzi. Hayo ni kwa mujibu wa wafanyakazi wa Kentucky Refugee ambaye hakutaka jina lake litajwe akiongea nasi mwanzoni mwa wiki. Amesema kuwa mataifa yote yanatakiwa kuiga mfano USA ambayo imepiga hatua kubwa kujaribu kufikia usawa na kuhakikisha wanawake wenye matatizo maalum na wanawake na haki sawa chini ya sheria ikiwa ni moja ya njia kufikia malengo hayo. Ameongezea kwa kusema kuwa hao wanawake wana changamoto nyingi wanazozikumba ikiwa ni moja wapo kupata malipo madogo katika kazi wanazozifanya na hiyo ikionekana ni moja njia ya uonevu. Na amemalizia kwa kusema kuwa tunatakiwa tukae tushirikiane kwa pamoja tuweze kupata sauti zetu na kuhakikisha usawa ukiwepo na tunaishi kwenye ulimwengu wa furaha. Nikiripoti kutoka Lexington, Kentucky, USA, mimi ni Henry Paul wa Chapter Report. Asante sana. Hiyo hapo ilikuwa ni ripoti fupi kutoka kwa ndugu Aripo wewe huko nchini Marekani. Labda niambie kwa ndugu zangu, mnafikiri labda ni faida zipi na changamoto zipi ambazo zinaweza zikajitokeza pindi tu swala nzima la usawa litatekelezwa au kutokutekelezwa? Upande wenu Sherek Sadiki na Bernadette Ndume toka kambini Nyarugusu, maoni yenu yakoje kuhusiana na swala hilo? Kwa majina naitwa Sherek Sadiki toka Nyarugusu Camp. Na nishukuru tu ndugu moderator kwa kupata nafasi hii kuweza kuchangia mawili au matatu kwenye mada yetu ya siku ya leo, usawa ndani ya jamii. Hivyo kwa mimi nitazungumzia kwa upande wa faida. Na ni faida ndani ya jamii ni kuja kuona kwamba kila mwanajamii anakuwa na fursa nyingi, anakuwa na fursa mbalimbali ndani ya jamii. Mfano ikiwemo kwamba fursa ya kimichezo, fursa ya kielimu, fursa ya uamuzi. Aswa kwenye swala la fursa la kielimu ni fursa ambalo limepiga hatua ulimwenguni. Hivyo licha ya changamoto nyingi za kijamii na mila na desturi zinazokiuka haki za binadamu, lakini kiukweli fursa ya kielimu ni fursa ambayo imepiga hatua vya kutosha. Asante sana. Ninashukuru kupata nafasi hii ili niweze kutoa mchango kufuatana na mada yetu iliyoko mezani ambayo ni usawa ndani ya jamii. Okay, naweza kuchangia kuhusu faida. Ndiyo, faida zilizomo ndani ya usawa ndani ya jamii. Kwanza, jamii itakuwa jamii yenye historia kubwa na itakuwa jamii yenye support nyingi toka kwenye nchi mbalimbali na itakuja kuwa jamii yenye uelewa mkubwa kufuatana na usawa wake na mikakati mizuri kufuatana na usawa wake na uelewa wake. Nisiwe mrefu maneno naweza nikaishia. Shukrani kwa maoni yenu ambayo mmezungumzia kuhusiana na faida. Upande wako Elizabeth Kashindi toka USA, kwa maoni yako ni changamoto zipi zinazoweza kujitokeza pindi tu swala nzima la usawa litashindwa kutekelezwa? Na wasalimu yote, mimi ni Elizabeth Kashindi na kufuatana na mada yetu usawa ndani ya jamii tuliyomo. Mimi niseme tu kwamba usawa unapokosekana ndani ya jamii kutakuwa kuna mtu anapoteza thamani yake na hivyo ukatili utakuwa unaendelea. Pande moja utakuwa unapendelewa zaidi. Mimi hata niende moja kwa moja inapotolewa hukumu binti anapopata mimba ya mapema, tunaona kwamba hukumu inatolewa moja kwa yule mvulana na apelekwa nje. Lakini hatujui kwamba ni binti amekwenda kujiandalia mazingira peke yake mpaka ifike kwenye situation nzima hiyo. Tunasema kwamba binti ameharibia malengo yake, binti ameharibia ndoto zake. Lakini hapo mabinti wanaishi wanakaa hawana ndoto yoyote ile, hawana malengo yoyote ile. Inawezekana mvulana alikuwa na ndoto, alikuwa na malengo, lakini jala na kwa mojawapo akidhuhudi katika malengo yake. Na hivyo tunaona kuna malezi
na mabinti wenyewe wanakwenda kutengeneza chanzo cha kuwapelekea katika swala nzima la mimba ya mapema. Hivyo hapo naona kuja kuwa na usawa kwenye upande wa hukumu, waangalie na kuchunguza kwamba chanzo ilikuwa nini na ilikuwa vipi. Niwashukuru sana, asanteni. Nikiwa hapo hapo kwenye changamoto, labda Ongwa Itabelo ukiwa kwa Ayoa, una lipi la kuongezea kuhusiana na hili? Habari zenu, ni Ongwa Itabelo. Nitaenda kuongelea ni changamoto zipi zipo ndani ya kuishi kwenye jamii ambapo hakuna usawa. Kuishi ndani ya jamii ambapo hakuna usawa, mtu anakuwa anaishi maisha yenye uhoga na ni maisha ambayo yako hatarini sana, kwa sababu unakuwa hujiamini, unakuwa mwenye uoga kufanya jambo moja ama lingine, kwa sababu unajua nikifanya hiki kuna mtu atanishusha chini na kwa sababu ya rangi yangu. Unajua nikitaka kufanya kitu hiki kuna mtu ataniambia kwa sababu ya maumbile yangu siwezi kukifanya. Nikitaka kwenda sehemu fulani kuna mtu ananiambia kwa sababu ya jinsia yako huwezi kufanya hivyo. Na hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya jamii ambapo hakuna usawa. Asanteni. Tukielekea kingoni wa kipindi chetu, kwa nafasi ya kwanza kabisa nirudi kwako Bike Ombelulinda uliopo hapa hapa kambini Nyarugusu. Una ushauri gani wa kuwatolewa na jamii wetu? Ya, naitwa Bike Ombelulinda kutoka Nyarugusu. Ya, kutokana na mada ya siku ya leo ya usawa ndani ya jamii, kwa ushauri kwanza nitajielekeza kwa wanawake. Wanawake wajiamini na kujitambua katika jamii, maana wanapewa wazifa nyingi, wanajiacha nyuma, yani wana ule uoga. Waache uoga. Ya, vile vile kwa wanaume ni nafasi yetu kuwezesha wanawake ili waweze kujitambua. Kuwezesha kwa mambo mbalimbali kama vile ushauri, mafunzo mbalimbali, jinsi gani wanatakiwa kuishi ndani ya jamii ili wajitambue na kuwa na ule uwezo wa kujiendeleza. Ya, vile vile kwa mashirika ambayo yanatuhudumia hapa kambini Nyarugusu au ulimwenguni kote, waweze kutoa elimu, wazidi kutoa elimu, wazidi kuhamasisha jamii jinsi gani wanawake, ya jinsi gani watoto, vijana au watu wenye ulemavu wana nafasi kubwa ndani ya jamii, ili jamii kwa ujumla iweze kutambua hilo. Ya, vile vile kwa serikali, ya serikali zetu waweke mkazo kwenye masuala ya usawa, maana tukiangalia watu wenye ulemavu wanatengwa kwenye mambo mbalimbali kutokana na ulemavu wao. Ya, waweke mkazo kwa jamii, kwa mashirika ya kiraia, mashirika ya kiserikali, ili waweze kutambua umuhimu wa watu wenye ulemavu, umuhimu wa vijana, umuhimu wa watoto, maana wao pia wana mchango mkubwa sana ndani ya jamii. Ila kwa kumalizia ni kwamba jamani, kila mtu ni mmoja, binadamu sote ni watu wa moja. Ya, tusibaguane kwa sababu ya cheo ambacho ulicho nacho. Unaweza kuwa na wazifa fulani, hivyo usimdharau mwenzako kwa kutokana na ile wazifa wako. Hivyo sote ni wa moja na sote tuna haki sawa. Asante. Nafasi ya mwisho kabisa, tungane Barwan Dume ambaye ni former International Peace Prize winner mwaka 2009 akiwa huko Afrika Kusini. Na kwa upande wako ndugu, nadhani umesikia yote yaliyozungumzwa ikionyesha faida na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza pindi tu swala nzima la usawa litatekelezwa au kushindwa kutekelezwa. Wewe kama wewe, unafikiri kipi kifanyike ili kuhakikisha usawa unakuwepo na ili tuwezeshe kuyafikia maendeleo? Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kuweza kunipa nafasi ili kushiriki kwenye kipindi cha siku ya leo. Na kuhusiana na point ya kipi kifanyike, mimi nafikiri sasa hivi ni nafasi ya jamii. Jamii kutambua kwamba mwanamke na mwanaume, kila mmoja anamfaa mwingine. Na tukiishi kwenye ulimwengu wa kutambua kwamba kila mmoja anamfaa mwingine, basi naamini utoaji wa usawa utakuwa umeshamili kwa kiasi kikubwa sana. Kuamini wazi kwamba siwezi kumtumia huyu mtu kulingana na jinsia yake, siwezi kudharau mawazo ya huyu mtu kulingana na jinsia yake. Tukiishi kwenye ulimwengu wa namna hiyo, basi utakuwa ni ulimwengu ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini pia ukuaji wa teknolojia umekuwa ni mkubwa mno. Tutumie ukuaji huo kueneza elimu kwa wale ambao bado hawaamini kwamba kutumia usawa katika maamuzi, katika ushirikishwaji sio kitu cha msingi. Lakini pia elimu za hali ya juu, elimu hizo zianzie kwa watu wa ngazi za chini, zianzie kwa watoto wadogo. Mtoto akikua na kupewa elimu ya kumthamini mwingine,
kumuona mwingine kwamba anafaa katika kile ambacho yeye anahisi pia ni cha muhimu kukifanya. Basi tutatengeneza vizazi vizuri vijavyo ambavyo vitakuwa vinathamini uwepo wa mtu mwingine na kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuwathamini wengine. Kuishi kwenye ulimwengu ambao unathamini wazi kwamba huyu mtu yupo na mimi nipo, wote tunafaa katika maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya jamii zetu. Nashukuru sana kwa mtangazaji. Asante sana. Kwa mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa ulianza nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Vile vile nashukuru nyote mlioshiriki na kutoa mawazo yenu. Naamini tutakwenda kuanza dunia mpya ya usawa bila kujali itikadi ya aina yoyote ile. Kumbuka kwamba ulikuwa nami Veronique Adalbert kama moderator wa sikia leo. Na wakufikia kwa sina la ziada, ila nikukumbushe usahau kusubscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Bye.